Shukrani mtazamaji kwa kuzidi kutizama runinga ya Citizen. Hii ni Sema na Citizen 2023, ambapo hii leo katika kaunti ya Nakuru wakazi pamoja na maafisa wa polisi wanatoa maoni kwa jopo kazi maalum lililoundwa kuangazia masuala ama maslahi ya maafisa wa polisi. Jopo kazi hilo ambalo linaongozwa na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, hii leo ni zamu ya maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali kutoa maoni yao kwa jopo kazi hilo ambalo liliundwa rasmi na Rais William Ruto ili kuweza kuangazia masuala ya maafisa wa usalama. Na hii leo kuna mkutano ambao unaendelea hapa jijini Nakuru. Ni siku ya pili kwa jopo kazi hili kuwasili hapa kupata maoni ya wakazi na baadhi ya maafisa wa polisi. Tumeona maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali, wale wa maafisa utawala, vile vile pia tumeweza kuona maafisa wa kitengo cha upelelezi ama DCI ukipenda wakiwasili hapa takriban 100 hivi kutoa maoni yao kuhusiana na maslahi ya maafisa wa usalama, ambayo ni mradi ama ni agenda ambayo tumeona ikipewa kipaumbele kwenye serikali hii ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto. Kwa hivyo kufikia sasa baadhi ya maafisa wa usalama wako hapo ndani wanaweza kuangazia masuala tofauti ikizingatiwa kuwa kuna masuala ya mishahara pia. Iwapo wataweza kuongezwa mshahara, kumbuka hiyo ni swala sugu ama swala ambalo limeweza kuwa lenye maoni kutoka kwa wakazi wengi kuhusiana na mishahara ya maafisa wa polisi. Utendakazi wao pia ni jinsi gani ambavyo maafisa wa polisi wanatenda kazi katika vituo tofauti vya polisi. Na vile vile pia kuna lile swala ambalo ni muhimu pia, bima ya afya ya wale maafisa wa usalama. Kwa hivyo hii leo ni zamu ya kaunti ya Nakuru tuliweza kuona kile ambacho tumeweza kusikia ni kuwa wiki hii jopo kazi hili la kuangazia masuala ama maslahi ya maafisa wa polisi limezuru kaunti tatu, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kisha wakaelekea katika kaunti ya Baringo, na sasa ni zamu ya kaunti ya Nakuru. Kwa hivyo kile ambacho makamishna hapo wameweza kutueleza ni kuwa hakuna kaunti yote ambayo itaachwa nyuma. Maafisa hao wataweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaweza ongezewa ama kuhusiana na masuala ama maslahi ya maafisa wa polisi. Kwa hivyo kufikia sasa kikao hiki kinaendelea hapo katika afisi hizi za kamishna wa bonde la ufa ama mratibu wa bonde la ufa katika jumba hili, ambapo kisha baadaye tutaweza kuzungumza na makamishna kuhusiana na masuala hayo ambayo yaliyoibuka. Ya kwanza ikiwa kuhusiana na mishahara ya wale maafisa wa polisi, vile vile pia kuhusiana na bima ya afya na masuala tofauti yanayoangaziwa zaidi hususan wakati huu ambapo maafisa wa polisi wameweza kusema kuwa masuala ama maslahi yao ni sharti yaweze kuzingatiwa ili kuhakikisha kuwa utendakazi wao unaendelea vyema. Kwa hivyo lulu kufikia sasa tutasubiri tu kujua kile ambacho wataweza kusema kuhusiana na masuala haya tofauti, vile vile ikizingatiwa kuwa hakuna kaunti yote ambayo itaachwa nyuma. Tumeweza pia kuarifiwa pia kuwa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga aliweza kuzuru kaunti tofauti wiki iliyopita, kaunti ya Lamu, kaunti ya Garissa na Marsabit, ili kuhakikisha kuwa pia wale ambao maafisa wa usalama ambao wako katika hizo kaunti ambazo kaunti hizo wameweza pia kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na swala hili zima. Kwa hivyo lulu, nitarudisha kwako huku tukizidi kusubiri katika kaunti ya Nakuru.